Na mukikaa tu hapa iishe, mtaona tu vile itakuwa. Ni kitoko sana. Mhm. Nakuta kitoko sana. Na. Hii ni nani ya kutengeneza hii? Hii mtoni, mtoni. Engineer and the engineer wa maji ndiye alileta huyo fundi akaunda hii mto. Mhm. Hii ndio nani hii msingi. Sasa ndio inafanya lazima tunafanya nini? Munafunga. Tunafunga pura hata ukikaa tu hapa. Ukikaa tu hapa inaisha. Ah, hakuna haja ufunge. Utaona vile inafunga. Funga tu. Mhm. Nimejua. Na. Mhm. Funga. Funga. Na. Tengenezwa nini? Hiki tu. Sio mbali sana, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 hapa. Ni mwaka? Ni mwaka. Ni mwaka. Haitachukua hata miezi 3. Mpya. Mpya kabisa. Walimaliza hii, ndio wakaenda kwenye wanaunda tangu tangu hapo. Iki tu bila uongo.